Kinyume cha babu ni Owino. Sawa, asante. Hebu muone na vile babake anachukuanga hapa hivi rent. Ati kinyume cha babu ni. Hiyo si ulipiwe tuition ni hizo pesa zenye babako anachukuanga nazo rent. Juu hata haizi acha mtu akae na deni siku mbili. Hebu muone. Siwezi somesha mtoto wa landlord na nalipa rent mimi. Muangalie.